Alright, kama nilivyodokeza tuko na Jeffrey Rhymes. Karibu sana Jeffrey bwana. Nimefurahi sana kukuona bwana. Eh bwana mimi pia, maana long time bro. Long time ile vibe bwana. Yeah. Na kuna mtu hapa nilivyokutangaza tukasema Jeffrey kitambo. Mambo yanaendaje sasa? Jamii mtu wako layback sana unajua. Hizo zinanisaidia pia kwa nini? Ni kitu kizuri unajua ukiwa mtu wako layback kuliko kwa front kwenye kila kitu. Sometimes inabidi una layback kuangalia vitu vinaendaje. Ah, unajua kuna ukisema wasanii wengi wana hawapendi kupotea katika lilo nasema nini limelight. Kweli, lakini kwa nini unaonekana? Kama hauna kitu kipya inabidi kidogo usionekane, ili ukionekana uwe na vitu vingi vya kuviongelea vitu. Yaani kila muonekano unatakiwa unaonekana na kitu fulani. Lakini sio unaonekana tu kila kwenye party upo. Mambo ya appearance. Safi sana. Kila tukio upo, afu una jambo la maana. Sio kitu kizuri. Safi sana. Wasanii wachache sana ambao wako wako na mtazamo huo. Kuna mtu kashaniuliza hapa, wateule vipi? Bwana maswali yameanza kuingia. Wateule wako wapi? Wapo, kila mtu anafanya mambo yake, si unajua? Yeah, unajua mziki wa makundi ulikuwa ga zamani sana. Unajua zamani tulipoanza mziki, unakumbuka enzi zile kulikopo kuna Wu-Tang Clan. Muona bana kule kuna hata wakina Redman, Method Man wako pana kundi lao. Yeah, Wu-Tang, Naughty by Nature. Kuna EPMD, muona. Yeah, makundi yako pomeka. Kwa hiyo kipindi kile sisi tunaanza mziki ilikopo lazima uwe kwenye kundi kwa sababu enzi zile kulikopo kuna gangster ilikopo mwingi, enzi za gangster rap zile. Mkenda kwenye show mnakuwa mna crew, mna watu kama 10 hivi unajua zi. Yeah, those days yani. Unamisa ya maisha? Saizi hapo tena, sababu kipindi kile ukienda kwenye show peke yako unaonekana mnyonge. Kulazima, ani mnaenda kama ile crane, kama kijitonyama, wateule kijitonyama nzima, mna backup ya wana kibao. Watu kwenye maenu, utakutana na watu wakari yako, unajita Wu-Tang, utakutana na huku Kinondoni. Kuna wakina wale yani ilikuwa moja babu kubwa yani. Safi sana. Ilikuwaje ukaingia kwenye muziki? Maanake enzi zile kazi mlikuwa mkifanya kama zile ulikuwa unaonekana kama muhuni tu. Ya, kwa wakati ule siku tunafanya tu kama mimi katika maisha yangu sikutegemea kama kuna siku nitakuja kutengeneza hela kupitia muziki. Kwa tunafanya kama tunapenda tu kwa sababu hatukuwa na mfano wote bora juu yetu. Hakukuwa kuna mtu asema nataka niwe kama fulani. Hatukuwa tofauti na watu wa sasa hivi, kuna vitu anaviona. Anatamani kuwa kama fulani. Sisi hatukuwa na mifano kama ile. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya kama kitu ambacho tunakipenda. Kwa hivyo hatukutegemea kama kuna siku tungefika tulipofika. Yeah. Sasa miongozo mlikuwa mnatoa wapi? Au ndio ilikuwa kupapasa tu? Tulikuwa hatuna miongozo kwa sababu siku tunafanya kati tuko shule nakumbuka. Sababu sisi harakati zetu zilianza tuko shule. Mimi nakumbuka Sogea mbele kidogo. Nakumbuka wakati niko high school niliandaga show kubwa. California nzima ilijaa. Ni mwenyewe sikuamini. Eh bwana, California Dream hapa. And zetu tunao ticket shuleni ya. Nilikuwa niko high school, nilikuwa nasoma Al-Haramain kwa wakati ule. Zile ticket shule sold out yani ile wiki mbili kabla. Ticket zimeisha. Watu wana ticket kabla zamani. Kwa hivyo tunaenda kufanya show yani ile shule nzima watu wamejaa, ile ukumbi umejaa mtu uamini. Kwa hivyo tunakuwa tunafanya kitu kikubwa, support zilikuwa kubwa, vitu kama hivyo. Kwa wakati kwa tunafanyika shule sana, tunaenda ku rap, jitegemee, Jangwani kule, siji wapi, mara chuo kikuu. Tumefanya sana wakati za kishuleni kwa wakati ule. Kwa hivyo tulikuwa na sisi ni wanafunzi, tuko shule, kwa tunafanya zile wakati kama kitu ambacho tunakipenda tu, lakini baadaye kaja kikatani, kuja kwa kitu kikubwa. Lakini zile wakati zote kutoka panaziona na wana appreciate zile harakati kwa zunafanya kwa wakati ule. Yeah. Ulipata support kutoka nyumbani kwenye mziki? Najua ulikuwa kwa shule lakini. Ya, yeah, mimi bwana kiukweli familia yangu imeni support sana kwenye music kwa sababu mimi kwenye music sijai kustruggle hata siku moja. Unajua kuna watu unasimaga mimi sijui nilitembea kwa miguu sijui wapi mpaka wapi sijui nini. Mimi namshukuru Mungu sijai kustruggle kwa sababu labda ule mjini ulitusaidia kwa sababu mimi nakumbuka mimi nilikuwa nasema Al-Haramain natoka Kijitonyama. Napanda daladala kila siku naenda shule. Kwa makondakta wote mimi nilikuwa washikaji zangu na nijua yule dogo hivi mnyamwezi nini yule. Kwa hivyo sasa nilikuwa hata nikitaka zile aso zangu za kwenda studio sio kwa Master Jay Masaki, sio studio kwa Pifak Bamaga sio wapi. Ni kwa mimi hata mia sina lakini magari yote napanda bure Dar es Salaam nzima. Tena kwa gari ya kwao sio mimi staff au yule dogo yule mnyamwezi amwacheni.
niliingia niko huku ni vile yani nikopo kila kitu kidenda kinaenda kiulaini yani kila kitu yeah toka tumeenda studio kwa P-Funk kwa Master J vitu hivyo yani wimbo gani unakumbuka ulirekodi wa kwanza wimbo wangu wa kwanza kurekodi kwa pick kwa kama Jafarai au kama Jafarai eh. kama watele zikuwa nyimbo nyingi sana kama Jafarai ilikuwa nyimbo moja inaitwa Hifari nifanya gamina na zizi ndo nyimbo wangu ndo favorite nyimbo yangu mpaka leo hii ebana shiki unayo hiyo Hifani yeah. Kwa hiyo ukapiga na Nazizi. Na Nazizi na hiyo nyimbo ilikuwa unajua P-Funk alipo mtu wa karibu sana. Nazizi akapo kila akija Tanzania lazima tukamtembelee P-Funk. Kwa hiyo alikuwa amekuja bana twende kwa P-Funk bana tata tukaenda. Bila kama hii ilikuwa. Tukaenda pale P-Funk tusoli mbili tatu ni bana tukaingia studio akatu bless na Lil Dude. Eh bwana. Atengeneza beat tukaingiza vocal kama dakika 15 20 30 kaiko tayari. Sio nyimbo ambayo ilifanyika haikuwa plan, ilikuwa pale pale. Ndio nyimbo yangu ya kwanza kama Jafurahi na record. Growing up nilikuwa nafikiri Jafurahi ni ndugu yake na Azizi, ni kweli? Yeah, ni kweli. Mimi na Azizi ni ndugu, tumekuwa karibu kwa muda mrefu sana. Ndugu wa damu. Yeah. Okay. Finally nimepata jibu. Na ukiacha ndugu sisi pia ni washikaji, ni ndugu afu ni washikaji pia. Okay. Yeah. Mimi nilikuwa nikienda Nairobi nafanya harakati zangu nyingi sana na anakuja Tanzania nafanya harakati zake nyingi sana nakumbuka mimi ndio nili introduce nyimbo ya Nazizi na Prezo wakati ule inaleta action yeah walikuja Tanzania nikawa host Prezo na Nazizi wamekuja nikawapeleka kwa P-Funk pale katokea mia issue hivi nikapeleka kwa Mika wakarekodi ile nyimbo nikaisimamia vizuri nikaisambaza kwenye media mpaka nikuja nafanikiwa Tanzania bwana ile nyimbo ya Prezona na Azizi mimi ndo nilifikisha pale nilipofika ya kwa hiyo ulipokuja ukapata maarufu wimbo gani ambao ulikupa maarufu mkubwa wewe kama Jafurahi niko busy ndo nyimbo yangu ya pili kuirekodi baada ile Hifani ikaja niko busy ndio ikaja nyimbo yangu ya pili na ambayo ikaja kunitoa kutoa vibaya sana ile ilikuwa 2002 ile 2003 2002 kwa gazeti watu kibao zile za watu ilikuwa 2003 si mchezo na ilivyokuja ika manake ilikuwa inapigwa kila mahali kama wewe ulishtuka kuja ku manake sasa hapa ni nchi nzima na kujua kwa sababu sasa sikuanza kama Jafarai nilianza kama kundi kwa tayari nikapotaji na experience nilikuwa nianza kupata maarufu toka nikiwa katika watu wale kwa hivyo tayari nilipokuja ile kunishtua sana sababu nilikuwa tayari nishaingia katika system Yeah. Na ulikuwa unapata advantages zote ukiingia mitaani ukipita huko watu waje furahi karibu pita hapa. Advantage ilikuwa ni kufanya show na kutengeneza hela kwa wakati ule sababu kipindi kile tunafanya show kila wiki. Nakumbuka tunafanya show mpaka show tatu kwa siku moja kwa wakati ule. Kuna show sijui Miss Kigamboni, kuna show nyingine sijui kwa Miss Kinondoni. Show nyingine sijui kwa Ukonga na mbona shekufanya show tatu siku moja Dar es Salaam. Yeah. Natoka huku naenda huku ilikuwa busy kweli. Yeah. Na busy ilikuwaje ukaiandika? Ya unajua kwa wakati ule ilikuwa unaweza kukaa hata wiki nzima ujaandika nyimbo. Ulikuwa uwezi kuandika nyimbo ili mradi nyimbo kwa kipindi kile katika era yetu sisi. Sababu hata kunatumia akili nyingi sana kufikiria waimbe nini kuliko watu kuimba tu nyimbo za kawaida ambazo zinategemea beat au zinategemea trend ya kitu fulani ambazo ndio zipo sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa lazima ufikirie kitu gani cha maana cha kukonvince kila mtu aweze kusikiliza na kuelewa. Kwa sababu sisi ndio tunajaribu kutengeneza njia. Unatengenezaje njia? Lazima ufikirie kitu ambacho hata mtu mzima akikisikiliza aona kweli ya watu wanafanya vitu vya maana. Ya, kwa hiyo kwa hivyo. Bongo Flava ukitazama sasa hivi inaenda wapi? Imekuwa kwa aina yake ya majenzi jinsi walivyo kwa sasa hivi unajua generation zinabadilika kutokana na wakati au sio kwa hivyo kwa generation ya sasa hivi na muziki wa sasa hivi vinaendana watu wenyewe jinsi walivyo na muziki wa sasa hivi ulivyo ya unajua vitu lazima vibadilike kwa sababu maisha yanabadilika ya iko hivyo haya mabadiliko huoni kwamba yatapoteza ile wanasema authenticity ya Bongo Flava yenyewe kadi tunavoruhusu vizazi kuleta kitu chao kipya. Na ndio maana kuna nyimbo kama nyimbo zetu. Mimi nyimbo yangu ina miaka 21 toka nilipoitoa lakini mpaka leo kila siku naisikiliza. Kwa hizo ndio hizo ndo zinafanya sasa tunakumbuka huko na sema hizo ndio zipo ndio nyimbo.
Asa nyimbo za saizi miaka 21 ijayo zitasikilizwa. Mtazamo wako ni nini kwenye mapiano? Mapiano sipende kuiongelea kwa sababu sio muziki wetu. Mimi sipendagi vitu vya kuiga. Maona sio muziki wetu na siwezi kukemea kwa sababu usipo katika ile sina ile authority ya kusema bwana acheni kufanya hiki kitu. Lakini binafsi sipendagi kwa sababu sio asili yetu. Sisi tuna asili yetu, unajua tukawa tuna muziki mzuri sana zamani, ule mnanda ule. Akawa transform kidogo akaja kuja kuwa kama singeli hivi nini. Hata tuna beat zetu fulani hivi za bongo flavor ambazo ni nzuri pia. Tukiendelea kuzifanya zile mbona tunafika mbali, lakini mimi sijai kuwa mpenzi au mfuasi wa hizi mapiano. Nani kwa hapa? Emma Philip anauliza, Jeffrey, siku hizi unafanya shughuli gani? Unajua tumesha kuwa watu wazima sasa hivi. Lazima tufanye vitu vingi pia. Najua zamani kwa nafanya music kwa 100%. Yeah, lakini sasa hivi sifanye music kwa 100% kama zamani. Kwa na biashara zangu mimi na kampuni yangu ya Jafarize Cleaning Company. Tunafanya usafi hata mkitu bakatenda hapa Crown Media tukutayari. Tunafanya usafi ya maofisi, manyumba, apartment, manini. Pia tuna Jafarize Car Wash ambayo ni maarufu sana, ambayo una keke nisha kuhost mara nyingi sana. Kabisa. Yeah, Jafarize Car Wash na miaka zaidi ya 10 na miaka 12 sasa hivi. Yeah, iko pale Omodi na TMJ hospitali, Mike Kibaki Road. Yeah, tupo pale. Lakini Jafarize umeukacha muziki kwa muda mrefu. Ulivanza tu biashara sijui zilinoga. Una explain vipi kwa mashabiki zako? Unajua mimi ni mtu mmoja ambaye mwenye roho ya ajabu sana. Kwa sababu waga naumia sana. Kuna vitu vikoga vinanumiza sana katika music. Nikaona hivi vitu nikiendelea kuvientertain nitakuja kugombana na kila mtu au kumchukia kila mtu. Ni vitu gani? Unajua music inabadilika kila siku. Na watu ambao wanashikilia industry ni watu tofauti tofauti kila siku. Kila mtu anakuja na style yake. Unapokuwa katika industry saa nyingine unaweza kunatengeneza una nyimbo kali, una hits nyingi. Lakini unakopo unaweza kupata shows. Unajua msanii hategemea kufanya show. Sasa nyingine unaweza kuwa na kila kitu lakini show zinakupita kwa sababu haupo katika line fulani. Kuna watu wako kwenye line fulani wanapata show hata kama hawana nyimbo, hawana nini, wapo kila siku hapo pale. Na zile show ndo zinasababisha uhasama na chuki kwa wasanii kwa sababu mtu anaona kwa nini kila siku anapata show. Mimi sipati hizo show kwa sababu kila siku mbona kama anapendelewa hii kama iko hivi. Umeelewa? Sababu ule ndo ugali wa kila msanii. Unapotokea show kubwa afu msanii una nyimbo nzuri kubwa na hauitu katika show, inaumiza. Hamna kitu kinaumiza kama kile. Na kuna kitu kinaumiza kama iko kwa msanii. Unajua mtu kama sio msanii hawezi kufeel ile ile ambayo msanii anaifeel. Ndio maana tukutana na watu wanalalamika. Sababu mtu una kazi nyingine anategemea music. Una kazi nzuri, una nyimbo kali, mtaani tunazisikia na kuelewa afu una show haupo. Utawaambia nini washabiki wako? Kwa nini sipo kwenye show? Kwa sababu sina viwango au kwa sababu nimebaniwa au kwa sababu fulani au kwa sababu umeelewa? Kuna vitu vingi, kwa hivyo inabidi mtu ikifika time sasa unapojitidi kwa mtu mzima, lazima ufikirie plan B kama lazima ili maisha pia yaendelee upande mwingine, lazima ufanye vitu vingine. Kwa muziki umeacha kabisa? Muziki ndio kitu pekee ambacho hakiachiki duniani. Na hiyo unaweza kawa daktari au polisi ukastaff au unafanya kazi tu yoyote ni staff. Watu watakuuliza bwana umeacha ile kazi, lakini ukiwa mwana muziki. Muziki sijaacha na sitoweza kuacha kwa sababu nakumbuka nyimbo yangu ya mwisho ilitoa mwaka 2015. Miaka karibu 10 sasa. Na nikasema nitakuja kutoa nyimbo mpya 2025. Hadi baada ya miaka 10. Nimeweza kuhudi miaka 9 na muomba tu Mwenyezi Mungu anipe pumzi mpaka mwakani. Kwa kitu unakuja na EP, unakuja na album, unakuja na wimbo. Nakuja na album kabisa. Fantastic. Nice. Jeffrey, una mahusiano gani na Juma Nature ambao unaweza kuelezea? Juma Nature tulikutana tu studio Bongo Record kama Bongo Record ya tulikutana Bongo Record pale tumerekodi tunajuana vizuri kwa sababu ya Bongo Record. Ukipewa nafasi ya wanasema kumpa maua yake, kum appreciate, ni kipi hasa unaweza ukakitaja yani kwamba hiki hapa hiki noma sana?
Jumanecha alikuwa ni mnoma. Nakumbuka zile enzi za album ya ugali. Sisi tunaenda kwenye mimi nafanya tour ya kwanza kwenye Nazindu nazunguka Jumanecha kwenye ugali Bongo Record. Kwa hivyo ndio tunazunguka Tanzania nzima nafika Mwanza kwa mara ya kwanza, nafika sijui Shinyanga, sijui Musoma wapi, tunaenda kuzindua ugali kwa Jumanecha. Kwa hivyo Jumanecha ni msanii mkubwa, anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo anastahili heshima na maua yake mengi sana. Top 3 ya ngoma kali za Jumanecha ambazo wewe unasema hizi zenyewe hizi ni zipi? Kuna Hilly Game, kwa ngoma kali sana. Alafu kuna Jumanecha alikuwa na channel, michano ile ya mwanzo ile. Kuna Mzee wa Busara. Ya Busara, kuna Hilly Game, afu kuna ngoma moja inaitwa CCM na CAF. Ngano CCM na CAF. Ah, ile nyimbo unakumbuka wakati tunaenda katika tour, iko ndio inapigwa nyimbo ya mwisho kabisa, iko pigwa vumbi inatimka. Bora. Kwa hiyo unajua kuna nyimbo nyingine watu wanaweza kawa wanazipenda kuzisikiliza, kuna nyimbo nyingine za kwenye show. Nyimbo nyingine ile iko pigwa kwenye show, vumbi inatimka, sio mchezo. Kijana anaoingia kwenye game sasa hivi utamwambia nini? Unaweza kumshauri nini? Hayo tofauti. Hayo tofauti kwa sababu wasanii wa sasa hivi wanafanya vitu vinafanana sana. Unajua sisi enzi zetu ilikuwa sio kutoka. Lazima uwe tofauti na mtu mwingine. Umeona? Ndio maana ukiangalia zamani kila mtu alikuwa na style yake, lakini sasa hivi ni ngumu. Unaweza kusikiza wasanii hata watano wangapi wanafanana, huwezi kujua yupi ni yupi. Paka wanauliza huu ni nani na ndio fulani. Nyimbo nyingine ukisikiliza unaona kama wanafanana sana. Ndio iko hivyo yani. Kwa hivyo msanii atakotoka sasa hivi ajaribu kuja na kitu tofauti. Sababu tofauti ndio kila kitu. Kwa unique. Turudi kwenye album yako ile. Sasa una tarehe, unajua lini itatoka? Mwetuambie 2025. Sijajua exactly ni, lakini umeshaandika nyimbo kadhaa. Yeah, nimeshaandika baadhi ya nyimbo na nimeshaziandaa, baadhi nimeshaanza kuzirekodi. Yeah, lakini nilitoa ahadi mara nyingi sana. Na nilipenda kila katika interview yangu nilikuwa naiongelea hiki kitu. Nilianza kuiongelea hiki kitu tokea 2016. 2017 mpaka imefika 2024, bado mwaka mmoja. Eh bwana, mimi nitaomba siku ya kulaunch uje tuilaunchie hapa bwana. Inshallah. Nashukuru sana, muda umetupa mkono. Nashukuru sana kukuona. Nashukuru tumezungumza. Na hapa ni nyumbani bana. Wakati wote unakaribishwa. Bana, mimi nashukuru sana kwa time yenu. Imekuwa vizuri kukutana tena, unajua eh? Inshallah. Aba mikitoka tutakutana tena. Inshallah. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.